Tatu hapo. Bayo, eka tu ambayo haina kasi. Yaninge pata laki tatu. Ehe, wana tani mekupata. Wesi ndo ile mama ambayo ulikuwa unalia na Shirima. Hendo mimi, kwani kuna ubaya gani? Hauna akili. Kinachoganza kote hapa duniani wanatafuta hela ya maisha yao. Wewe kazi yako ni kumlilia na nili Shirima. Takataka, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani kimlilia Shirima? Sinamlilia. Unawaibisha chaga wenzako. Na wewe mchaga, wewe ni mrangi. Unamtukana? Unamtusi? Mimi ni mrangi. Mimi unanitenganisha na kabila langu. Unanitenganisha. Takataka shetani kisirani. Laana mkosi mkuu. Mimi ni mshaga. Wewe umetokea wapi? Umetokea wapi kwenye maisha yangu? Hii? Unankatakata jisho tu kwa sarau kisirani ya varimu. Hello. Ipo siku utakumbuka maneno yangu. Lakini mbona mko hivi? Wanda! Sirani, eh? Una adabu, mekosa. Shirima, unamfanya natukona na watoto wadogo barabarani Shirima. Tanyuana tu.